Naitwa Ali Adam Kiendo, ni afisa habari wa chama cha waigizaji mkoa wa Mtwara. Kwa upande wangu au kwa upande wetu sisi wasanii wa kusini, mimi ni moja ya mtu ambaye nishashiriki kwenye mashindano kama mara moja au mara mbili. Nishaikuwa mwakilishi pia wa kanda ya kusini kwenye mashindano ambayo yalikuwa kufanyika na mshindi kutoka kanda ya kusini Mwanafa. Kwa hiyo ni moja ya mtu ambaye pia nilishiriki mashindano ya TMT season 1. Lakini sasa kwa fursa hii ambayo imetoka sasa hivi, ni fursa kubwa sana kwa wasanii na yule ambaye pia sio msanii. Inawezekana ukawa sio msanii lakini una uwezo wa kufanya kikitu. Mimi niwaombe tu kwa kwamba kila binadamu ni msanii, maisha yako ni sanaa tosha unaoishi. Ni jinsi ambavyo wewe unaishi. Ili jambo ni jambo kubwa sana kama utakuwa na unaliwazia kiukubwa. Lakini ukiliwazia kwa njia ya nyepesi unaweza ukasema ni jambo la kawaida. Watu wanashindwa kupata nafasi kama hizi za kuja kuonesha kile ambacho uko nacho. Mimi nafikiri kemkem watu inawezekana wengi wasimfahamu kihivyo, lakini mimi nina ushuhuda kwamba kuna mtu ambaye sasa hivi ni maarufu sana mji huu, yani nchi nzima. Lakini yeye pia ndo alikuwa meneja huyo mtu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kumshika mtu akafikia sehemu nyingine. Kwa hiyo vijana watano ambao mtachaguliwa hapa, inawezekana usichaguliwe lakini ukapata njia ya kufanya kitu kingine mbele. Mimi nitakuwa pamoja na nyinyi, nitakuwa pamoja na watu ambao wameanzisha kitu, ni kitu kikubwa kwetu sisi. Tutawapa support kwa jambo lolote. Kwa sababu mimi naishi na wasanii wote ambao wako mkoa wa Mtwara, mimi ni mwakilishi wao pia. Kwa hiyo wasanii wote unaona wanaigiza, wote wao ni kwa chini yangu mimi kama afisa habari. Kwa sababu hata huko sauti kuna watu shafanya nao kazi. Kina Atala. Nafikiri kuna filamu ilifanyika pale chuoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaishi kwenye mambo ya sanaa. Mimi naomba tumwambie wenzenu wajitokeze, waje kufanya usahili. Jambo kubwa sana. Jaribu kuangalia kiacho kufanya kemkem na watu ambao wako hapa. Angeweza kumchukua mtu mmoja akampeleka sehemu nyingine. Lakini ameamua kuchukua watu wengi wafanye kitu ili aweze kuwashika mkono, wafike wanapata kufika. Cha msingi, ishi kwenye kipaji chako, jali kipaji chako. Sanaa ni ajira kama ajira.